Ndio nimekuja show na nikatoka na love. There is a God above. There is a God above. Lit boy, unasemaje? My people, My people are. Nikisema up up Jesus, unasema down down Satan. Up up Jesus. Up up Jesus. Down down Satan. Sawa, Satan ako chini. Ashindwe. Up up Jesus. Down down Satan. When I expect to need to say, well, up, Jesus. But thank you for the flowers. This is very beautiful. Na pia ninakuonanga uko TikTok sana sana. DM zikuaje? Inataka do. DM. Nauliza kama wasichana wana slide kwa DM ama... Wanakuja wa slide. Oh, Jesus Christ. Juu kipeana pia flowers, definitely. So, when did you start dancing? Like, lenza nikiwa class 2. Mhm. Nikitambo. Yeah. Huyu msini mzee. Alafu so like, what was your like inspiration ukianza ku dance? Ni nini ilikumotivate? I think naweza sema mamangu. Like kila time tu nikimwangalia, nataka tu mpe maisha best. Oh, nice. Give it up for all the moms outside. So umelelewa wapi? At the river. Nizaliwa coast, nikakamwa the river. Oh, nice. Pia kuna mtu wa coast huko. Mrembo wa coast. Big up. Yeah. So at the river ukweli uko ni mbali na pia hiyo mchanga, hiyo nini. Manze tunakuelewa kama. Stop. Lesa hii umetoka at the river? Walai. Leo, come. God is with you. Amen. Amen. But like, what is your most memorable performance? You may perform ukasema, this one was a good one. Ama was, labda uli perform ya president. Nil dance kwa Rusia Kihindi. Okay, tuambie story. Sieta nye minataka kusikia. Story time. Ni raisi, dizene nye kwa life. Ukipata kitu mpya una feel like ni kama accomplish. Yeah. So let's ku imagine niki dance Kihindi. So unaweza tupea kadogo ya Kihindi. Eh? Atupe kidogo DJ tafuta tinlilililili tinlingalilili tinlingeleng ama nikuimbie. Pia sauti niko nayo ya kutoa nyoka pangoni. Alafu hiyo nyoka inaniuma guys. Ikuwa piyo, umepata?